Katika kipindi hiki cha mwaka huu ambao tunaelekea kumaliza mwaka wa 2025, katika wizara yetu serikali ilifanya mchakato wa maandalizi ya ajira kwa vijana wetu, ambapo nitaongelea sana jumla ya Watanzania walioenda nje ni Watanzania 5,018 ambao 1256 walikuwa wanawake na 3762 walikuwa wanaume. Sasa ukiuliza hapa wangapi mkoa walikuwa walienda? Hamna. Na zilikuwepo. Sasa utajua kwamba shida ni mawasiliano. Lakini ndio maana sasa tumekuja tuje na mfumo wa kufanya fursa yoyote inayopatikana serikalini kila Mtanzania aijue. Yeye ndiye la kwake kwamba mimi hiyo fursa sitaki. Kuliko kutokujua anashangaa mambo yanaendelea. Ndio maana nimekuja kupitia jukwaa hili. Na hii inapeleka ujumbe kwa Watanzania wote. Serikali imekuwa na utaratibu wa kuwatafutia vijana fursa. Kwa mfano, vijana hao niliowataja 5,018 waliunganishwa na fursa za ajira nje ya nchi kwenye nchi ya Qatar, Saudi Arabia, UAE, Oman, Sweden, Denmark, Norway, Serbia, Croatia, Poland, Ujerumani na Canada. Kwa hiyo tulipeleka vijana katika mwaka huu tunaoenda kukamilisha 5,018. Lakini pia tuna hatua ambazo kuanzia Januari 2026 mpaka Disemba tuna mpango wa kupeleka vijana zaidi ya 10,000. Na tumeshaanza kusaini mikataba, na hivi tuna mikataba ambayo iko kwenye hatua ya mwisho, hasa katika nchi za Japan, Saudi Arabia, Qatar, katika fani mbalimbali. Na hapa nichukue nafasi hii kumwelekeza mfaizi wetu wa kamishna mfawidhi wa kazi kwenye mkoa huko hapa. Naomba nikuelekeze, tutakapokuwa tumetoa fursa hizi, na hapa nawaelekeza na makamishna wenzako katika mikoa mingine, uhakikishe zinawafikia taarifa hii vijana walioko ndani ya mkoa huu, na utayafikisha kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, kushirikisha kupitia mabaraza yetu ya madiwani katika halmashauri zote. Zikitoka fursa hizo wafahamishwe, ili kupitia madiwani waende kila diwani kwenye kata yake anajua hii kazi iliyotangazwa ya nje kuna kijana ambaye ana ujuzi huu. Kwa hiyo ni muunganishe, na wewe ndio utakuna ratiba ya mambo, ili nawaomba wakurugenzi, huyu bwana mfanye naye kazi kwa ukaribu. Nimewaona wakurugenzi napotokea fursa na wenyeviti wangu, huyu bwana nampa hii kazi kwa sababu hizi fursa ziwafikie Watanzania hata waliopo pembezoni, zisiwe kuwa ni fursa za vijana waliopo mjini. Kila siku vijana wanasafiri wanaenda nje na wanaenda kupata kazi nzuri zenye start. Na sisi tumeweka mifumo, sio kazi za kwenda kutumikishwa. Sisi tunawachukua vijana hawa tangia wanapoondoka, na huko tunawafuatilia kwa sababu tuna mashirikiano na balozi za nchi wanazoenda. Tuna makubaliano tuliyoweka. Tuna viwango vya mishahara kwa kuwalipa. Na hapo tumeenda mbali zaidi. Tunawatafutia hadi fedha. Na hivi mwezi wa kwanza tumefanya mazungumzo na nitaizindua rasmi. Tumezungumza na benki ya CRDB, ambapo kijana anaweza kupata kazi, lakini kuna baadhi ya watu waajiri huko nje ya nchi wanasema nauli ajitegemee. Sasa huyu anatoka kijijini, anaendaje kwenda huko na anajitegemeaje? Unakuta nauli tu $1,500 na gharama nyingine zinafika mpaka $2,000. Tutakuwa na utaratibu wa vijana hawa wa Tanzania wanakopeshwa. Atakapoanza kulipa mshahara, atalipa zile gharama kwa riba nafuu